Shalom. Sasa leo nitakuonyesha ndoto kubwa 5 ambazo utakapoziota ujue kwamba nyota ya utajiri na mafanikio iko juu ya maisha yako. Utakapoota ndoto hizi, moja kati ya hizi 5 nitakazokutajia siku ya leo, ujue kwamba utajiri uko juu ya maisha yako. Yaani wewe ndani yako una nyota ya utajiri na mafanikio. Unajua kila mtu ana nyota yake. Kuna watu wana nyota za uongozi, kuna watu wana nyota za biashara, kuna watu wana nyota za kazi. Lakini utakapoota ndoto hizi inamaanisha kwamba wewe Mungu amekuumba kuja kuwa tajiri. Wewe ukuumba kuja kuwa masikini, ila wewe uliumba kuja kuwa tajiri. Unajua kuna watu Mungu ameumba katika namna fulani ya kwamba lolote wanalolifanya linafanikiwa. Wakishika kitu kidogo, kile kitu kinazaa kinafanyika kuwa kitu kikubwa. Wakifanya jambo dogo, basi ile jambo linazaa linafanyika kuwa jambo kubwa. Wanaweza kufanya kitu cha kawaida katikati ya watu, lakini baada ya hapo hicho kitu kikazaa kitu kikubwa sana. Na hivyo utakiwa kupuuza kabisa ndoto hizi. Na mwishoni mwa video hii nitakuonyesha ni kitu gani cha kufanya basi kama umeota ndoto hizi, ili kufanya zile ndoto ambazo zinaonyesha mafanikio na utajiri kwenye maisha yako ziweze kutimia. Watu wengi wanaota ndoto hizi lakini bado hawafanikiwi. Ni kwa sababu kuna baadhi ya vitu hawajavifanya kwenye maisha yao. Watu wengi wana nyota za utajiri na wana nyota za mafanikio, lakini kwa sababu kuna baadhi ya vitu kwenye maisha yao wameshinda kuweza kuvifanya, ambapo nitakwambia siku leo mwishoni mwa video hii kama unaota ndoto hizi ni kitu gani basi unachotakiwa kufanya ili yale mafanikio ambayo umeyaota, yale mafanikio ambayo unayaona usiku unapokuwa umelala, basi yaje kutokea kwenye maisha ya kawaida. Sasa ninapokwenda kuonyesha ndoto ya kwanza, ndoto gani ambayo utakapoota ujue una nyota ya utajiri na mafanikio. Kama bado haujasubscribe channel yetu, unaweza ukasubscribe muda huu ili kipindi ninachokuletea mafundisho mapya basi uwe unakuwa wa kwanza kuyapata. Sasa ndoto ya kwanza ambayo inaonyesha kwamba ndani yako una nyota ya utajiri na mafanikio ni ndoto ya kuota unanyeshewa na mvua, ama mvua kubwa inanyesha na wewe unanyeshewa na hiyo mvua. Mvua inamaanisha baraka, utajiri, baraka, maongezeko na baraka ya kujazwa. Yaani wewe katika kipindi hicho, muda sio mrefu kuanzia muda huo, basi kuna utajiri mkubwa ambao utakuja kwenye maisha yako. Huenda wewe ni mfanyabiashara, kwenye biashara hiyo umekuwa hauoni faida kwa muda mrefu. Kwenye biashara hiyo mambo yako yamekuwa hayaendi kwa muda mrefu. Lakini unapoota ndoto hizi za kunyeshewa na mvua inamaanisha kwamba kuna mafanikio mengi ambayo yanakuja kwenye maisha yako. Kuna utajiri mkubwa ambao unakuja kwenye maisha yako. Hivyo unatakiwa ujiandae. Mvua huwa inamaanisha baraka, yani baraka za Mungu juu ya maisha yako. Muda huo inamaanisha kwamba Mungu anataka kwenda kukushawa kwa blessings. Mungu anataka kwenda kumwagilia baraka kwenye maisha yako. Mungu anataka kwenda kumwagilia baraka kwenye hicho unachokifanya. Huenda kwenye biashara, huenda kwenye kazi, huenda kwenye uchumi wako. Sasa ninapokwenda kuonyesha ndoto ya pili, ndoto gani ambayo utakapoota ujue kwamba nyota ya utajiri na mafanikio viko kwenye maisha yako. Kama bado haujalike video hii na inakubariki mpaka pale ulipofika, basi unaweza ukalike pale ulipo. Sasa ndoto ya pili ni ndoto ya kuota unapewa funguo, na funguo hii inaweza kuwa ni ya dhahabu ama ni funguo ya silver. Sasa funguo huwa inamaanisha kwamba katika ulimwengu wa kiroho umepewa access ama umepewa uwezo wa kufungua hazina katika ulimwengu wa kiroho. Hazina hizi zinaweza kuwa ni hazina za utajiri. Hazina hizi zinaweza kuwa ni hazina za mafanikio. Kwa sababu unajua jambo ili liweze kutokea katika ulimwengu wa kimwili, lazima lianze kwanza kutokea kwenye ulimwengu wa kiroho. Unapopewa funguo katika ulimwengu wa kiroho, funguo hili inamaanisha kwamba umepewa mamlaka tayari ya kuweza kufungua uchumi ulionao, ya kuweza kufungua hizo baraka ambazo Mungu ameweka kwenye maisha yako, ya kuweza kufungua hayo mafanikio ambayo Mungu ameweka juu ya maisha yako. Lakini funguo hizi zinategemea sasa ni funguo gani. Kama umeota unapewa funguo ya dhahabu. Funguo ya dhahabu inamaanisha kwamba wewe umepewa ufunguo ama umepewa nyota ya mafanikio. Yaani kwenye maisha yako una uwezo wa kufanya kitu na kitu kikafanikiwa. Una uwezo wa kufungua jambo katika ulimwengu wa kiroho, na jambo hili unaweza kufungua hata biashara ndogo tu au biashara ya kawaida, lakini biashara hii inaweza kaenda kufanikiwa. Lolote utakalolifanya basi ujue litageuka na kukupatia pesa. Lolote utakalofanya basi ujue litageuka na kufanikiwa. Funguo ni ishara nzuri sana unapokuwa umeota. Unapokuwa umeota mambo ya funguo inamaanisha vitu vizuri sana vinakuja kwenye maisha yako. Inamaanisha kwamba wewe tayari katika ulimwengu wa kiroho umeshapewa uwezo ama mamlaka ya kufungua vile vitu ambavyo unavihitaji. Inawezekana muda huu unaweza kama unamwambia Mungu, ninaomba ufungue biashara ambayo uko nayo. Mungu, naomba ufungue uchumi ambao niko nao. Mungu, uchumi wangu siuelewi. Mungu, biashara yangu sielewi. Lakini all of a sudden unaenda kulala usiku. Kuna wengine wanaota wamepewa funguo chache, wengine wanaota wamepewa funguo nyingi. Kama moto umekamata funguo nyingi ama umepewa funguo nyingi, maana yake utapata utajiri kupitia vyanzo vingi ama vyanzo tofauti tofauti katika maisha yako. Ama kama moto umepewa funguo chache, inamaanisha kwamba ni kweli ndani yako una nyota ya utajiri, lakini utapata zile pesa ama utapata ile mali kutoka katika vyanzo vichache. Sasa ndoto ya tatu ni ndoto ya kuota upo kwenye shamba, na kule kwenye shamba ambapo upo yale mazao yamestawi sana. Kama ni shamba la matunda unaota huko na matunda mengi sana. Kama ni shamba la mahindi basi unaota kwamba mahindi yako ni mengi sana. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba ndani yako una nyota ya utajiri na mafanikio, lakini sio hivyo tu, bali wewe una nyota ya ustawi. Yaani utajiri wako wewe unatokana na ustawi. Kufanikiwa kwako wewe kunatokana na ustawi. Ni kitu cha kawaida, lakini vile vitu vinazaa sana, vinaongezeka sana mpaka unashangaa. Ndio ile unajikuta kwamba unaanza kitu kwa namna ya kawaida. Kitu kinaweza kuwa ni kidogo sana, lakini kile kitu kinakuja kuwa kikubwa mpaka watu wanaanza kushangaa. Ama wewe mwenyewe unashangaa kwamba mbona nianza kawaida? Mbona
nianza kidogo, lakini ghafla nashangaa kwamba haya maongezeko yanatoka wapi? Hivi vitu vinatoka wapi? Unaanza jambo kidogo, lakini ile jambo unajikuta kwamba linakuja kufumuka kwa nguvu sana. Huenda wanaweza kuwa ni watu ambao wanafanya the same thing kama wewe, wanafanya kitu kile kile kama wewe, lakini wale watu unaweza kujikuta kwamba wanachokifanya hakifanikiwi kama wewe unavyofanikiwa, hakiongezeki kama wewe vile cha kwako kinavyoongezeka. Na ndio maana huwa anawaambia, hata kama mtu ameshindwa kwa namna gani, hata kama unaona kama kuna jambo unataka kulifanya katika eneo fulani na wale waliokutangulia bado wanaonekana wameshindwa kwenye kile wanachokifanya, wewe nenda kafanye, kwa sababu neema zinatofautiana. Kwa hiyo unapotaka kuanza kufanya kitu kingine, usiangalie kwamba eti wale kina fulani wameshindwa, wale kina fulani wamefeli. Ndio, ni kweli wamefeli, ndio, ni kweli wameshindwa. Nenda kafanye ukiwa na amani. Hata kama wao wameshindwa, jua kabisa kwamba wewe hauwezi ukashindwa. Sasa napokwenda kuonyesha ndoto ya 4, kama bado haujasubscribe channel yetu, unaweza ukasubscribe muda huu. Na kama bado hujalike video hii na inakubaliki pale ulipo, basi unaweza ukalike mahali pale. Sasa ndoto ya 4 ni ndoto ya kuota unazaa mapacha usiku unapokuwa umelala. Na mapacha inamaanisha kwamba ndani yako una roho ya mafanikio na roho ya utajiri. Sasa itategemeana kule kwenye ndoto umeota umezaa mapacha wa namna gani. Kuna wengine wanaota wamezaa mapacha wa kiume, kuna wengine wanaota wamezaa mapacha wa kike, ama kuna wengine wanaota wamezaa mapacha wa kiume na wa kike. Inaomba usikize kwa makini sana. Kama umeota umezaa mapacha wa kiume, hii inamaanisha kwamba utajiri wako wewe utakuwa ni mkubwa sana, mafanikio yako yatakuwa ni makubwa sana. Yale mafanikio yatatokana na kitu, lakini hicho kitu kitakachotokana nacho kitakuwa sio kitu ambacho kina uzao mkubwa. Kwa mfano, unaweza kuwa uko na biashara. Ile biashara inaweza ikazaa biashara zingine 2 tu zikawa 3, lakini hizo biashara 3 zinaweza zisizae biashara nyingi sana, lakini hizo biashara 3 zikawa ni biashara ambazo zimesimama sana. Lakini kama unaota unazaa mapacha na mapacha ambao unawazaa wanakuwa ni mapacha wa kike, inamaanisha kwamba biashara utakao kuwa nayo itakuwa na uzao mkubwa sana, kwa sababu mwanamke inamaanisha katika ulimwengu wa kiroho ni nguvu ya uzao, ni nguvu ya uzao. Yes, ni nguvu ya uzao. Kama biashara hiyo itazaa biashara nyingine nyingi sana, kazi hiyo itazaa kazi nyingine nyingi sana. Ama kama unaota unazaa mapacha wa kiume na wa kike, hii inamaanisha kwamba wewe kwenye maisha yako kuna baraka 2 ambazo zinakuja. Sasa generally ama kwa kawaida, ndoto za kuota unazaa mapacha inamaanisha kwamba kuna baraka za aina 2 zinazokuja kwenye maisha yako. Kuna multiple blessings ama kuna double blessings ambazo zinakuja kwenye maisha yako. Baraka hizi zinaweza kawa kwa muda huo unahitaji labda Mungu akupe biashara na pia Mungu akupe mchumba. Sasa ndoto ya 5 ni ndoto ya kuota unafanya mtihani na ule mtihani uliotoka kufanya umefaulu ama umepata maksi nzuri sana. Ndoto hii inamaanisha nini? Ndoto hii inamaanisha kwamba wewe kwenye maisha yako kuna roho ya mafanikio. Yaani wewe katika lile unalofanya utafanikiwa kwa urahisi sana. No matter wale wengine wanaolifanya wameshindwa kufanikiwa, lakini wewe inamaanisha kwamba utaweza kufanikiwa kwa urahisi sana na utalifanya kwa urahisi sana. Ni kazi ambayo unaifanya, inamaanisha kwenye ile kazi unayofanya utafaulu kwa urahisi sana. Hautakuja kukaa ukafeli. Hautakuja kukaa ukaenda chini. Kwenye utajiri utazidi kuwa tajiri tu. Hii inamaanisha kwamba kufeli sio sehemu yako. Hautakuja kufeli. Sasa ninapokwenda kuelekeza ni kitu gani cha kufanya, kama bado haujasubscribe channel yetu, unaweza ukasubscribe pale ulipo. Na kama bado hujalike na umebarikiwa zaidi, unaweza ukalike pale ulipo. Jambo la kwanza utakalofanya, utafungua kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8 inayosema ya kwamba tazama nimeweka mbele yako mlango uliofunguliwa wala hapana awezaye kuufunga. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi, utasema Mungu, najua kwenye maisha yangu umeweka mlango ulio wazi mbele yangu. Baba, ninajua kwenye maisha yangu umeweka nyota ya utajiri wala hakuna awezaye kuufunga. Baba, nyota hii ya utajiri na mlango huu wa utajiri na mafanikio ambayo umefungua kwenye maisha yangu, ninaamini ya kwamba hakuna awezaye kuufunga kuanzia siku ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jambo la pili utakalolifanya, utafungua kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari wa 5 inayosema ya kwamba waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi, utasema hivi: Mungu, najua kwenye maisha yangu kuna maadui wengi sana ambao hawataki kuona maisha yangu yanafanikiwa, hawataki kuona maisha yangu yanaenda mbele. Baba, najua kuna meza ambayo umeandaa kwenye maisha yangu, kuna kitu ambacho umekiandaa juu ya maisha yangu ambacho ni kikubwa sana. Baba, kupitia ndoto hizi ambazo umenionyesha siku ya leo, Baba, najua kuna kitu kikubwa unachoenda kufanya kwenye maisha yangu, na Bwana utatenda na utafanya, kwa sababu kuna baraka ambayo umeandaa juu ya maisha yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kwa hiyo utakapofanya mambo makubwa mawili ambayo nimekwambia siku ya leo, utaanza kuona ile nyota ya utajiri ambayo iko ndani yako na mafanikio inaanza kung'aa na inaanza kuonekana na unaanza kufanikiwa. Na pia kama una ndoto ambayo haujui maana yake, unaweza kuandika pale kwenye comment section na nikakupa maana yake moja kwa moja. Na kama unataka kuweza kuwasiliana na sisi, unaweza kuchukua namba ya simu ambayo inaonekana upande wako kulia wa chini wa screen yako na ukanitafuta mara moja. Nipigie simu, usinitumie message. Ukinipigia simu nitakupokelea moja kwa moja na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Na muda huu tumefikia mwisho. Kama umebarikiwa na video hii, usisahau kusubscribe channel yetu ili kipindi ambacho tunakuletea mafundisho mapya basi wewe unakuwa wa kwanza kuyapata. Na kama bado hujalike video hii, basi unaweza ukalike mahali pale ulipo. This is Apostle Deusi Sengo. Amen. Shalom. Peace.